Yote mkwenda kushika tama, tuwasaidiana vipi? Mimi bwana ninachoshwa na mambo ya mwanamke. Kila siku ni yeye tu, kila siku ni yeye. Dada, vipi mume huyu analalamika? Mimi kwanza hasa sielewi kuja nalalamikia nini hapa, ni aseme kila siku ni ninafanyaje? Niwatakaje yani? Hasa tu kuja hapa niwatakaje? Bwana kupika bwana huko kama kupika hiyo pika. Sawa. Kushiba na shiba. Ndio. Mimi kama mimi unajua. Lakini ninaposikia njaa, mimi kama mimi hanitokelezei. Inakuwaje sasa? Sasa wewe kama wewe vipi? Hela unazozesha nazipika na chakula napika, nampika kina kile yotataka huyo mwanamume. Nampikia kama vitobosha, kama biriani, siku ya Friday kama tu hotelini aswa. Ni mwenye na pilka pilka zangu za kutafuta pesa. Mnake hachi pesa. Nywele lazima na hizi. Angelikuwa cha pesa zingeweza ka hivi. Ah, mimi hata tusumbuane. Sasa nampikia kama nikumpikia huyo. Hashibi kiasi gani? Wewe. Hapo tabu hivi ni sio hivi. Wewe. Heshima muhimu. Usongee kambi hapa kuchooni. Mimi mume wako, sawa? Nadhani unielewa madam boss. Nakuelewa. Sawa. Sasa fanyeni. Unielewa. Ndio. Dada. Kweli ana unavyofanya ama anavyofanya uende kazi sawa. Uenda nyote hamko sawa. Lakini mume wako yuko sawa zaidi. Ni mume wako vipi? Akienda kula hotelini utaanza kulalamika. Mimi sinampikia. Hoteli sipi zingine. Tuseme ankuja. Anaye usijitoe fahamu, sawa? Mimi nampikia. Mimi hata leo usubuhi kuna vitabosha muulize. Haya sikiza mume. Jamani. Mume sikiza. Sasa kama afanye njoo basi hivi tutaje. Mwafanya nini? Kwa sababu mwafanya nini kwani? Mwataka kufanya nini? Yaani namaanisha hivi. Heri usaidie na. Uje. Ni waonesheni vile mtakavyokaa na mume. Maana yeye mume wako kana. Wakana mume wako wewe ambao tunapata kutufunza sisi wawili jinsi tutafakuka. Bibi, unajua uko ofisini kwangu. Mimi niko ofisini na mimi ninasema yangu. Maana haachi hela huyo. Utamwambiaje? Maana mimi kama mwanini, yani kama mimi ndo, yani mimi ndo. Na ndio maana shida sasa mwaachwa, mkiachika, wasichana mmeolewa wiki moja wiki ya pili. Mumeachika, mume msomtizama, mukampa, mukamheshimu, mukamwangalia vizuri na mukamdhamini na kumpenda. Mume wako ya kupenda. Mbona haniangalii? Yakupenda mume wako. Angekuwa yeye tu. Angekuwa nachoka. Angekuwa sharuka. Wataka nikuangalie vipi wewe? Mimi nataka hizo hela unachoza kutosha. Mbele zako hata una aibu yani. Una haya, una jili za mke wako venye zaka. Haya ongeeni mkimaliza. Ona tayari huyu anataka zinapokaa zenyewe mimi naonelea wivu hapa. Wewe unataka ngungu na nini ngungu? Wacha hela ya kuhesabika, yani tuzungushane hapa kama duara. Haya. Tufanye hivi. Mimi nishamaliza. Dada, nenda tu kwenye biashara. Umemaliza vipi jamani? Tusaidie. Maana kimsa nenda biasharani. Aunti nenda biasharani. Nenda amka mbele. Ni kuwe na client wangu hapa. Mimi na kumaliza nini? Hapa mkibaki wawili sielewi mtakufanya nini. Nenda tu. Usijali naje mama. Yuajaza hizi form kwamba ndo ameingia. Kumalizia. Hai. Kweli yani ajielewi kwanza dia sasa. Hata usijali. Sasa fanya hivi. Mpio kwa mishamoo. Alafu pia nishakuona. Waweza bali kama tukienda zetu tukihave dinner tukwenda session pia. Hakuna shida. Hakuna shida. Feel free. Basi hebu tuchukue selfie. Session inakuwa vizuri. So, nitakupigia simu au tuondoke sote anytime. Tuondoke tu sote. Lakini sasa shaenda kufanya biashara na Okay. Bye.